Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Leo ningependa tuangazie barabara kadhaa hapa mjini wa Nairobi ambazo zinasemekana ukizipitia unapaswa kuwa mwangalifu zaidi, kwa sababu gari kwenye zile barabara huwa zinapita kwa mwendo wa kasi zaidi. Barabara ya kwanza ni Mombasa Road. Barabara ya pili ni Waiyaki Way. Barabara ya tatu ni Thika Super Highway. Barabara ya nne ni Outer Ring Road. Barabara ya tano ni Eastern Bypass. Barabara ya sita ni Jogoro. Barabara ya saba ni Kangundo Road. Barabara ya nane ni Juja Road. Barabara ya tisa ni Airport North Road. Barabara ya kumi ni Langata Road. Inasemekana kwamba muda wote ambao unapita kwenye hizi barabara unapaswa kuwa mwangalifu zaidi, kwa sababu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili inasemekana kwamba ndio ajali nyingi huwa zinatokea kwenye zile barabara. Na hizi ajali inasemekana huwa zinatokea kuanzia mwendo wa saa moja jioni mpaka saa tatu jioni. Kwa hivyo ni vyema ukipita kwenye hizi barabara hayo masaa ukue mwangalifu zaidi. Na kama unahisi kwamba hii video inaweza kumsaidia mtu mwingine, tafadhali ningeomba uweze kushare na yeye. Na kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe.